بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لكي نترى شرنا أن موز ورجب مواكل في موجة 439 katika darsa ya kitabu tawhid ni Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala. Tulianza katika darsa iliyopita babu man tabaraka bi shajaratin aw hajarin wa nahbihima, kusoma dalili ya kwanza aliyotaja mwandishi rahimahullah na maelezo ya al-allamatul fawzan hafidhahullah ta'ala. Na leo bi idhnillah ta'ala tutamalizia na dalili ya pili aliyotaja al-imam al-mujaddid rahimahullah ambao ni dalili katika sunna. قال رحمه الله تعالى عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر. أبو واقد الليثي رضي الله عنه هو الحارث بن عوف، صحابي مشهور جنالك الحارث بن عوف يعني صحابة مشهور علي فريكي مواكا وستنانان بعد هجرة أكيون عمري ومياكا 85. Huyu sahaba asimulia jambo ambalo lilitokea wakiwa wao pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea Hunain. وحنين واد يقع شرقي أو شرقي مكة بينه وبينها 14 ميلا. نحنين نبوند أمبر ليبو مشاركي مكة بين ياكنا مكة نميلي كومنا. قاتل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم قبيلة هوازن. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi aliwapiga vita kabila la Hawazin. Kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Hunain wa nahnu hudafa wa 'ahdin bi kufrin. Ay qaribun 'ahduna bil kufr. Na sisi ilikuwa ndio tuanza kusilimu. Yani bado kuna kutukutu za nini za kufru zilikuwepo kwa baadhi yetu, bimaana bado hatujafahamu kuwa hili jambo halifai, sababu ndio tuanza kusilimu. Walilmushrikina sidratun yaakufuna indaha wayanutuna biha aslihatahum. Na washirikina walikuwa na mkunazi, na nilipita mahali wakawaona washirikina na mkunazi, mti wa mkunazi. Yaakufuna indaha ay yuqimuna indaha wa yu'azzimunaha wa yatabarakuna biha. Walikuwa wakifanya i'tikaf, yani wakibakia pale katika ule mti wakiwaadhimisha ule mti
na kutaka baraka kutoka kwa mti kama huli. Wayanutuna biha aslihatahum, ay yualliqunaha aliha lilbaraka, na walikuwa kiangika silaha zao kwa ajili ya kutaka baraka, ili washinde vitani, waona nituangike silaha zetu pale zipate baraka ya ule mti, kisha ndio kizichukua kienda vitani. Na mti huu ulikuwa waitwa kwa jina, yuqalu laha dhatu anwatin, jina lake dhatu anwat. Anwat jam'u nawtin, wa huwa masdarun summiya bihi almanut, ni masdar aslan, ikaitwa kile kinachoangikwa. Summiyat bidhalika likathrati ma yunatu biha min as-silahi li ajli at-tabarruk, umeitwa kwa jina hili dhatu anwat, kwa wingi wa wale watu kuangika silaha zao ili kutafuta baraka kwa mti kama ule. Qala famaranna bisidratin, tukapita isonga mbele na sisi pia tukaona mkunazi mwingine mbele. Fakulna ya Rasulullah, wale masahaba ambao bado ndio walikuwa waanza kusilimu, bado hawajaufahamu Uislamu kisawa sawa, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, ij'al lana dhat anwat, سألوه أن يجعل لهم مثلها. وكم ومبا متوم صلى الله عليه وسلم نواو بيا أويكم كنازي كما وليوكو ناوناني وشركينا. نهابا ديو تفهمو كوا منجي كتك يليو توكيا كتك مامبو يو بوتوفو مرا نينجي أصلياكي وتفاتني كسباب يكوا إيجاناني وشركينا نكفار منجي سعر نواو يتشنغوزا وتأونا kuwa mengi katika yale mambo ambayo ni ya uzushi ama ya ushirikina ama ya kufuru wanaoyafanya watu wakiyaitakidi ni dini, utakuta kuwa yana asli katika nini? Ushirikina, yana asli katika ukafiri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, ajallu wa a'zamu, صيغة التعجب أو صيغة تعجب. الله نمتكف زيدي نمكب زيدي الله أكبر نتوم يكالت تكبيرا نين صيغة يكستاجاب عليكم نتوم صلى الله عليه وسلم جامب كما يلي لكسيما أكسيما الله أكبر أكلت تكبيرا صبو اللي جامب نكوب منه واللو ديومب إنها السنن بضم السين أي الطرق إذن زلنجية أي سلكتم كما سلك من قبلكم الطرق المذمومة وكفاني إذيو مفوات نجية أمبازو ولزفوات وليكوا كبلين نجية زلزو سمانغ ونكتاجو كوبايا كيشا كوانبي يمتوم صلى الله عليه وسلم قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. مسيما نين كما ولفسيما بنو إسرائيل، إسرائيل هو يعقوب بن إسحاق ابن إبراهيم الخليل عليهم الصلاة والسلام. إسرائيل أنا يكسدي وني يعقوب ambaye ni mtoto wa mtume Ishaq, na yeye pia ni mtume ambaye ni mtoto wa Ibrahim. Na leo utapata wengi katika Waislamu ukosea na kusema la'natullahi ala Israil, kumbe hajui kwa kusema hivyo amemlaani nani? Mtume wa Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Na wao wale waitaka ile nchi iitwe Israil ili kujinasibisha na huyu mtume kwa kuwa wao ni kizazi chake, lakini hawamfuati. Ile ni daula tu Yahudi, ni nchi ya Mayahudi. Lakini usije ukakosea Muislamu kwa hamasa
ambazo baadhi yetu wanazo. Laanatullahi ala Israel, tuona katika maandamano tena wamebeba ile bendera waichoma, laanatullahi ala Israel, laanatullahi ala Israel. Ya ghabi anta tal'an nabi, wewe wamtusi mtume, wamlaani mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, Yaqub, yeye ndio aliitwa Israel. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. ليتو إسرائيل نتوما صلى الله عليه وسلم أم يا صحابة مسيمة كما قيل بنو إسرائيل ولبم وانبيا موسى وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. بنو إسرائيل لبفكش وبهار وكوكوليو كتوكمانا نظلم ذا فرعون فرعون كان غميزوا ولبيت وكونوات وكيابولو سنام مكابالي وابولو سنام نواوا وونا. قالوا يا موسى كم بيئي موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. نسيسي بيا توكي كيونغو جيتو كما في لوالي ونا كيونغو جيتو انغالي والي ونا كيونغو مونا سيسي أتونا والي وشريكي كريسماس ونين سيسي شريكي مزازي يمتوم صلى الله عليه وسلم ناني أولى فهم يا جيفا والي وفاني ونين سيسي تسفاني والي وفاني ونين سيسي تسفاني والي وفاني كوايف. موسى عليه الصلاة والسلام كما قال إنكم قوم تجهلون. يعني watu wajinga sana. يعني أغير الله أبغيكم إلها. نويك مغمنجين باسنا الله سبحانه وتعالى. وهو فضلكم على العالمين. نتوم صلى الله عليه وسلم. alipoeleza kuwa ombi lao limefanana na ombi la banu Israel kwa Musa, akawaambia la tarkabunna sunan man kana qablakum bi dhammi sin ay turuq, njia zao mtazifuata. Wa yajuzu fathu sin sanana, pia ni sawa, bi maana tariqihi, mtafuata njia. لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ مُتَفُوَتًا جِيَ زَوَالِ وَلِيُكُوَ قَبْلَ يَنُو. المعنى الإجمالي للحديث يخبر أبو واقد عن واقعة فيها عجب وموعظة. صحابة أبو واقد أتوبى خباري ya tukio ambalo ndani yake kuna ajabu na mawaidha kwa Muislamu. Wa hiya annahum ghazaw ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabilata Hawazin. Nao ni kuwa masahaba waliwavamia na kuwapiga vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabila la Hawazin. Wa kana dukhuluhum fil Islam qariban. Na baadhi ya masahaba waliokuwa katika vita hivi ilikuwa ndio mwanzo waanza kuingia katika Uislamu. Fakhafia alaihim amru shirki, likawa limefichika kwa wao jambo la shirki, yani hawajalifahamu vizuri. Falamma raau ma yasna'u almushrikuna min atabaruki bishajarati talabu min arrasuli sallallahu alayhi wasallama an yaj'ala lahum shajaratan mithlaha. Walipoona kile wanachokifanya washirikina katika kutabarak na mti, na wao wakamuomba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam awawekee na wao mti wao watakaotaka baraka kwa mti kama ule. Fakabbara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam istinkaran wa ta'dhiman lillahi wa ta'ajjuban min hadhihi al-maqala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta takbira akasema Allahu akbar, kwa kulikataza lile jambo na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kustaajabu na maneno kama haya. Wa akhbara anna hadhihi almaqalata
تشبه مقالة قوم موسى له لما رأوا من يعبد الأصنام. كيشا كوانبيا كوا أمبلاو هيلي نمانينو أو هايا يمفنانا منينو يواتو وموسى ولبونا والي ونكوا بدو مسلام وكسيما اجعل لنا إلها كما لهم آلهة tujalie na utuwekee na sisi pia kiungu kama vile wanavyoabudu wale. Wa anna hadha jarayanun ala tariqatihi, na huku kusema kwao maneno haya ni kufuata njia zao. Thumma akhbara sallallahu alayhi wasallam anna hadhihi al-ummata satatba'u tariq al-yahudi wan-nasara وتسلك مناهجهم وتفعل أفعالهم. كيشا نتوما صلى الله عليه وسلم أكسيما كوا حقيقة هو أمة نكسيما إيفي سيو ككيري نجامو أمبالي تتوكيا نقدر كوني كوا وتفواتا نجيا زما يهودي نما نصارى نكفواتا مفومو ياو نكفانيا au kutenda vitendo vyao. Wa huwa khabarun ma'nahu adh-dhammu wat-tahdhiru min hadha al-fi'li. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyasema haya eti kuyakiri na kuyakubali, la, ameyasema haya kwa kutupa habari ambayo yabeba maana ya kusimangwa na kutahadharishwa kutokana na kitendo kama hiki, lakini ni jambo ambalo litakuwa. Mayahudi na Manasara walikuwa wakijenga juu ya makaburi ya mitume yao na watu wema kati ya wao. Je, haikutokea katika huu umma watu ambao wamejenga juu ya makaburi? Nenda Sargoi pale na kutajia wazi, yani sikufichi, nenda Sargoi pale, fika pale mwambie tayari nje hivi kuna mtaa unaitwa Sargoi, kuna makaburi pale. Nenda kaangalia utaona makaburi yamejengwa kama Mayahudi na Manasara pale. Kwa hoja gani? Kwa dalili gani ya Qur'ani na Sunna? Naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'anil binaa'i 'ala al-qubur, hadith sahih, fi sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kujenga juu ya makaburi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza pia kuweka makaburi ndani ya misikiti, na wapo kati yetu sisi wanaojinasibisha na Uislamu wakatia makaburi ndani ya misikiti, tutatafsiri vipi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika maradhi yake ambayo alikufa alayhi salatu wassalam, Ummu Salama na Ummu Habiba walikuwa au waliwahi kufanya hijra kuelekea Habasha, wakawa waeleza yale makanisa walioyaona Habasha ya Manasara na namna makaburi ya watu wema wao yalivyokuwa yakijengwa. Ni kama kusema kabisa kuwa ukifa tutafanya hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ulaika idha mata fihim ar-rajul salih banaw ala qabrihi wa sawwaru tilka suwar. Awa anapokufa mmoja wao katika watu wema walikuwa wakimjengea juu ya kaburi lake, kisha wakichora zile picha mlizoziona. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ndio watu waovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaonya Mtume sallam kutoka maana na kujenga nani kaburi lake bora wa viumbe, bora wa viumbe, kaburi lililo bora zaidi kuliko lolote lingine. Na Mtume Muhammad sallam akakataza kujengewa. Leo watu wajenga juu ya makaburi na kufuata njia za Mayahudi na Manasara. Na haya wanapoambiwa
haya wanapoambiwa ni maneno ya Mtume sana ya katika Bukhari na Muslim. Nenda kahakikishe Muislamu usidanganywe. Lakini ni sahali sana kumpoteza mtu katika mujtama haswa wa kwetu kwa kufanya hivi. Anapoambiwa mtu maneno haya akamfuata anayemwamini ni msomi, akamwambia mbona kuna hadithi zasema hivi? Ah, wale mawahabi wale achana nao, haambiwi hizi hadithi maana yake nini? Maskini na yule akishasikia hao mawahabi ni kama ametajiwa nani? Shetani. Na mmoja wao ashasema huyu ni shetani mkubwa, ametumwa kuleta furqa baina waislamu. Shetani wakamwita hivyo. Achana naye huyu na propaganda kwa ni shetani ama si shetani, weka kando. Hizo hadithi zipo ama hamna? Lakini silaha walizonazo ahlul bid'ah silaha dhaifu sana, silaha za kutupia watu mchanga kwenye macho wasione haki. Lakini vile itakavyokuwa, wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batil kana zahuqa. Hauwezi wewe kuzuia jua linalong'aa katikati ya mchana kwa mkono wako, ikamkono ikuzuie nuru ya jua? Huwezi, utachoka baba. Labda ujizibe macho, wewe ukijiziba macho hutaona jua, lakini jua huwezi kulizuia kufikia watu. Hakadha alhaq, wallahu musta'an. Kwa hivyo huu umma wako ambao watafuata njia za Mayahudi na Manasara kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. مناسبة الحديث للباب أن فيه دليلا على أن التبرك بالأشجار وغيرها شرك وتأليه مع الله. مناسبة وهي حديث نهوم لانه نكوهوم داني من دليل يكو كتبرك كميتي نمن جنيه نشرك نكوفاني كلكيتك ونمو فمجن الله سبحانه وتعالى والعياذ بالله. ما يستفاد من الحديث فإذا زنزبت كانك كحديثية كوانزا أن التبرك بالأشجار شرك ومثلها الأحجار وغيرها. كتبرك وكبتي ميت للشرك كذلك ماوي نبيني نفيو kama kwa mfano kuta za kaburi. Kama una mtu aenda kwenye kuta zile zilizojengewa katika makaburi, yenye kule kujenga makosa, lakini utakuta wajipangusa pale. Kuna mambo ya ajabu yafanyika, wallahi wala sikusingizia, ni mambo ambayo yapo. Hata mengine ni uzito kuyataja, maana ni aibu haswa, ya aibu tuyawacha. Anna al-muntaqila min al-batil alladhi i'tadahu la yu'manu an yakuna fi qalbihi baqiyatun min tilka al-'ada. Yule aliyetoka katika batil ambayo ameizoea, huwezi kuaminisha kuwa hana bakia katika moyo wake wa ile batil, sababu ni jambo amelizoea. Kwa hiyo kuna haja ya mtu kufanya bidii katika kuusafisha moyo wake kwa kuisoma tauhid, ili ile shirki iondoke kikamilifu. Na wewe tazama, hata baadhi yetu ambao walikuwa katika ukhurafi wakashikashika zile anashidi za maulidi maulidi na nini na mambo ya mazefe mazefe yale na mazamuni, wakati mwingine afua wamwona iwaimba, kunani tena zimba kibaki rawasi zaitwa kutu, zile kutukutu wazafani zabakia, na huu ndio uovu wa batil. Kwa bakibaki zile kutu kwa mbali zipo, lakini kwa hiyo watakikana muislamu afanye bidii
kusafisha moyo wake kutokana na hizi kutu. Thalitha, anna sababa ibadati al-asnami huwa ta'zimuha wal'ukufu 'indaha wat-tabarruku biha. Sababu ya kuabudu masanamu mwanzo ni kuyaadhimisha, kufanya i'tikaf katika masanamu kama yale na kutaka baraka, imma mti ama sanamu ama jiwe wa hakana. Rabi'a, anna al-insana qad yastahsinu shay'an yadhunnuhu yuqarribuhu ila Allah wa huwa yub'iduhu anhu. Mtu aweza kupendekeza jambo, akalipenda lile jambo, akaliona zuri, akidhania la mkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa mambo lile jambo la mpeleka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho mtu yuwafikiria cha mkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni chenye kumkaribisha. Ni lazima kiwe na hoja ya Qur'an na Sunna ndio ukifuate. خامسا أنه ينبغي للمسلم أن يسبح ويكبر إذا سمع ما لا ينبغي أن يقال في الدين وعند التعجب. نسنة كمسلم كليت تسبيح أما تكبير، سبحان الله أما الله أكبر، أنا بسكية كلي أمباتو هاي تكيكاني منتو كتامك كتك ديني. Na wakati anapostaajabu, sio mama yangu, watu wengine wasema mama yangu ama baba yangu, nasema hivyo mama we, subhanallah, Allahu akbar. Na hii yaonyesha kuwa mtu yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio pale anapatikana jambo lolote mwanzo akimbilia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hata likitokea jambo la fadhaiko, moja kwa moja akimbilia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sadisa, al-ikhbaru an wuku'i shirki fi hadhi al-ummati wa kad waqaha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atueleza kuwa shirki itatokia katika huu umma, na ni jambo ambalo limetokia kweli. Wako katika mutasawifa, kwa sababu wengi wao wametumbukia katika shirki, wanaoeneza maneno kuwa shirki haiwezi kutokea katika ummati Muhammad. Watu washajua tauhid bwana. Ulisoma wapi wewe tauhid? Tauhidi ipi uliyosoma? Hata useme kuwa watu washajua tauhid. Watu Waislamu bwana. Na ndio pale kukapatikana mwalimu mmoja wakati wa kuandika timetable, akaona kuna at-tajwid na at-tauhid. Akasema hizi mbili kwa nini zisikusanywe pamoja ziwe mahali pamoja? At-tajwid التوحيد أكون على مجينا ينفحنانا يكو قريب لبدا نصمو موجا هاجوه كتفوتش بين تجويد وتوحيد ويجيو توحيد كويلو سيما تتيزو هاي كيش مواليم ومدرسة كيش أبو يصمو هاي ويتصمش توحيد وي ها انتو أمباي هاي فهامو كبسا توحيد ناوينجي ويتو تكوكو نمنهي. Na wewe soma tauhid utajijua kuwa kila unavyosoma kwa kuna mambo mengi sana ambayo sisi tunayofanya makosa hatuyajui. Lakini tuajizaki nafsi zetu kuwa sisi tunajua tauhid. La wallah. Hata kama ushaijua watakikana uisome, uisome, uisome na uogope nafsi yako kutoka maana nini? Na shirk. Hatujafika daraja ya Ibrahim alayhi salam, ambaye aliivunja masanamu kwa mkono wake tena wa kulia. Faragha alayhim darban bil yamin. Na siku zote mtu ambaye atumia mkono wa kulia akipiga kwa mkono wa kulia maana yake amechukia. Piga kwa sababu amechukia lile jambo. Kwa mkono wake wa kulia akavunja ile masanamu. Kisha juu yake asema nini? Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Amuomba Allah amuepushe yeye na watoto wake kutokana kuabudu masanamu. Sisi mimbabi aula. Kwa mtu asiseme kuwa tauhid tushaijua sisi. Haiwezekani mtu kuingia katika shirki ili mjitetee kwa ile shirki mnaoifanya si shirki. La, ni shirki ile. Kuomba maiti ni mushrikina. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar,
لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. الله معيت مكفير ونكو أمب سيكو الله سبحانه وتعالى. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. ما آزكو نينجي سانا. سابعا عالم من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم حيث وقع الشرك في هذه الأمة كما أخبر صلى الله عليه وسلم. ألام كتك ألام زوتوم يوم محمد صلى الله عليه وسلم أميليز كوا شركي تتوكي كتك هو أمة. نعم شركي تتوكي كتك هو أمة كما يفعله زمتوم صلى الله عليه وسلم وكوات وكفاني شركي نانينيني سانا نايدين جامو بل لأيليوكا waganga wakubwa, wachawi wakubwa, utaona wajiita majina ya Kiislamu. Na niwaambia kuwa huku sehemu za bara ya Kenya nyinyi hamjui tu, lakini ukienda ukitembea kule, fungua macho, sio vile vibao vibao barabarani, utaona mganga kutoka Mombasa, mganga kutoka Mombasa. Yaani hivi nyinyi ukienda kule muogopewa sana. Hao watu wa Mombasa hao hamna, waongo hao, wamekuja huko kuwatapeli. Hamna mashule ya waganga hapa, wala hamna mashule ya wachawi hapa, wala tuwajui wako wapi. Ni kama vile Mombasa hapa waandika mganga kutoka Sumbawanga, hapa ukiandika kutoka Mombasa watu watajua wewe muongo. Kwa hiyo hapa taje jina la tishia, mganga kutoka Sumbawanga tu. Kama ndio na moja Dar es Salaam, sio mganga kutoka hapo, kisha katoa jamaa amevaa handu la tisha alafu matege hivi miguu imeelekea huku na huku, amekaa hivi ametoa macho hivi amechorwa, eti mganga sijui kutoka visiwa gani huko, ili watu waone huyu si wa hapa, huyu ni mkweli huyu. La, yote diayat kadhib, wachezea watu. Na wengi hao wajiita dokta nani, dokta Juma, dokta sijui nani, mwalimu fulani, wajiita majina ya Kiislamu. Ukiona tajua Waislamu. Na kuna wengine haoni haya mpaka magazetini, ama hamjaona tena, amvaa kilemba. Mimi nishamuona mmoja pigwa picha, dokta gani wa kilemba, kumbe mganga. Na mganga hapa tukizungumza tukusudia wachawi, au wameenea katika mshtama, wako wengi. Huu ni mfano tu wa shirki zinazofanywa na wengi wanaokwenda pale nani, Waislamu. Na wewe kama wataka kuchunguza hili, angalia mahali lipoandikwa hii nyumba ya mganga, kaa kando tu pale uone buibui ngapi zitaingia kwa siku hapa Mombasa yetu. Watu wajua tauhidi hao. Tauhidi waganga wakubwa. Na watu wa kuamini itikadi chafu chafu kama hizi, bado haijafahamika tauhidi, yatakikana ifundishwe. Annahu an at-tashabbuh bi ahli al-jahiliyyati wal-yahudi wan-nasara. Katika hii hadithi kuna makatazo ya kuwaiga watu wa jahiliya katika Mayahudi na Manasara na wengineo. Illa ma dalla ad-dalilu ala annahu min dinina, isipokuwa kile ambacho itakuja dalili kwa ni katika dini yetu, hata wakafanya wao si muhimu kwetu. Kama kwa mfano mtu utamwona kwambia Mayahudi wengine waeka ndevu, kwa hivyo wewe usiweke ndevu. Shauri yake yeye, aweke asiweke, sisi si muhimu kwetu. Ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wazungumza maneno kama haya, yani kwa kuwa yeye ataka kunyoa yazungumza maneno kama haya. Hata Abu Jahal wakati ule kunyoa ndevu, wacha Abu Jahal mwenyewe alikuwa hanyoi ndevu. Wewe Muislamu mzima wanyoa? Abu Jahal yule kafiri jikubwa lile Firaun lile lilikuwa linyoa ndevu bwana, na ndevu kisawa sawa ni Abu Jahal lile na kina Abu Lahab. Sasa utasema kwa kuwa Abu Jahal alikuwa na ndevu na Abu Lahab haifai. Kwa ikiwa katika dini yetu ni jambo ambalo limekubalika, likaamrishwa katika dini yetu, hatuangalie wale washirikina wamefanya au kufanya. Tasi'a anna li'tibara fil ahkami bil ma'ani la bil asma, kinachozingatiwa katika ahkam ni maana sio majina. Pombe ukiita maji itakuwa maji, tabakia vile vile ni pombe.
itabakia vile vile ni pombe. لأن النبي صلى الله عليه وسلم جعل طلبتهم كطلبة بني إسرائيل ولم يلتفت إلى كونهم سموها ذات أنواط. صمتم صلى الله عليه وسلم علي متاك ولم صحابة نكام ولشكتاك بني إسرائيل ولها كتزام للجين دول متوميت وذات أنواط. إبليس أمنبي آدم عليه الصلاة والسلام هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. جيني سيكونيش انتي أما وكيل وتكامليلي شجرة الخلد يكويتايفو شجرة الخلد نليو تاونا وكيتا بومبي ومجينا مزوري كنواجي چاروهو نمارونجي وكيتا مايني sio ili watafune vizuri marungi. Kila mmoja akaita kile kibaya anachokifanya kwa jina ambalo la kuvutia ili watu waingie na kuvama. La, kinachotizama ni uhakika wake, wala sio nini, sio jina lake. Kwa hiyo hata ukaita kuomba maiti ni kutawassal, bado yaitwa nini? Kikwetu waislamu twaita ushirikina. Wewe ukasema hii tawassul, atawassul bil amwat. Lakini kikwetu sisi tuita ushirikina. Huko ni kufanya shirki, kuwaomba maiti au kutawassal kupitia kwa maiti ni ushirikina. Na haya yako wazi katika nini? Qur'an. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Hivyo ndio walivyosema washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akaita kile kitendo bado nini? Ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mazingatio ni ukweli wa lile jambo, wala sio mazingatio lile jina la kile kitu unachokifanya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.